Ni kushukuru sana kwa kupata fursa kuja Kilifi leo. Tumekuwa na kongamano zuri pale Malindi leo asubuhi la kusajili wanachama na viongozi wa chama cha ODM. Si ile Abdul Samad amesema ni sawa? Kama wale jamaa wanataka tupime nguvu si wakuje na by election. Ndio wajue mimi ndio nitaongoza hii hapa Kilifi. Na nitawaramba asubuhi mapema. Kwa hivyo hata mambo ya koti siwashtue, nishamwambia kombe. Kwa sababu baba sisi hapa Kilifi tumeanza kufanyia wananchi wetu kazi. Na hapa Marafa ama Marafa sub county, Magarini sub county, tuko na miradi mingi ambayo tumeanzisha hapa. Moja ikiwa hospitali hii. Leo umeona vijana wa mama wamepasuliwa pale baba. Leo naweza fanyiwa x-ray Marafa. Leo naweza pasuliwa Marafa. Na bado kufikia mwisho wa mwaka huu Marafa hospital itakuwa mpaka na city scan. Kwa hivyo sisi tumejipanga kama county ya Kilifi. Wiki mbili zijazo nitakuwa hapa tena Marafa. Nilikuwa natamani sana baba leo contractor amefika site ili ulaunji mradi huu, lakini nimekukambia nitakukaribisha ile ya stadium pale Kilifi ambao tunajenga ya 1.4 billion international stadium ya kushinda Kasarani. Lakini nitarudi Marafa hapa chini ya siku kumi kwa sababu nakuja anzisha rasmi barabara za Marafa town. Barabara na mataa ya Marafa. Kwa sababu Marafa pia ni Kilifi, ni kweli ama si kweli? Baba, wakati serikali ya kitaifa imenyima pesa ma wabunge na women reps ili wapeleke watoto shule, sisi kaunti ya Kilifi tumetenga pesa ya kutosha ya shule. Tayari watoto wote ambao wamepata shule za kitaifa hapa Kilifi kaunti nimewapatia check zao za kwenda shule. Wale ambao wamebaki, wale ambao wamebaki MCS pia wameanza, tuko na 350 million kwa MCS. Vile vile waheshimiwa wabunge wameanza kupata zao na wale viongozi wengine wa kitaifa ambao wanapata. Kwa hivyo mimi sioni sababu yoyote ya mtoto wa Kilifi asiende shule. Kufikia mwezi wa saba, sasa hii tuko na milioni 500. Tayari baba tumepitisha mswada mpya kwa bunge na sheria mpya. Kwa kufikia mwezi wa saba Mungu akipenda tunajaribu kusukuma mapato yetu yaongezeke. Pesa ya basari itatoka milioni 500 mpaka bilioni moja. Na baba, hii yote tunafanya kwa sababu ndoto yako haikutimia. Ndoto ya Azimio ilikuwa ni watoto wote kutoka nursery mpaka university wasome bure. Hawa wakasema bottom up. Lakini hatujaona fees, hatujaona watoto wanasoma bure, kila mzazi anahangaika. Kwa hivyo kama county, kabla ndoto ya baba na ya Azimio itimie ya kuhakikisha watoto wanasoma mpaka chuo kikuu, tutachukua majukumu hayo tuhakikishe watoto wetu wanasoma. Na hawatasoma tu ile kazi ambayo Mbeyu alikuwa anasema ati wakasome chuo kikuu alafu waje warudi kwa mjengo. Tunajua ni kazi hata hiyo, lakini tunasomesha watoto wetu ili wapate kazi bora zaidi katika maisha yao. Kwa hivyo, na hii nilisema wakati wa kampeni, si niliwaambia wakati wa kampeni? Yaani sisi watu wa Kilifi tunaambiwa kwamba kazi ni kazi. Lakini hao kazi zao ni zile kubwa kubwa, si ndio? Hata watoto wa Kilifi pia wanajua kusoma. Na tumesema tutawekeza, tumepata pia wafadhili. Wiki mbili zijazo county itatangaza nafasi zaidi ya 20 ya watoto wa kwenda kusomea udaktari ngambo ambao watapata ufadhili huo. Kwa hivyo wakati hata kama tunajengewa nyumba zile ambazo wanataka kujenga nyumba za watu wa hali ya duni, lakini hayamaanishi kwamba watoto wetu wote ambao wamezaliwa na mama wa Kilifi ati hao kazi yao tu ni ya kukoroga simiti. Hawezi kuwa mabalozi, hawezi kuwa maengineer, hawezi kuwa madaktari. Ndivyo ama sivyo? Kwa hivyo msije mkatuambia tu kazi tunafunguliwa sisi Kenya ni kazi tu za kujenga nyumba. Tunataka tuwekeze kwa elimu ili na sisi tuhesabiwe katika nchi yetu hii. Pia vile vile hapa Marafa baada ya barabara
kuna mradi mpya wa maji ambao nafikiri mmeona wale watu mnaishi Baricho tumeshaweka pipes. Kuna mradi wa milioni 57 ambao tumeanzisha hapo Baricho kuja Garashi kuhakikisha kwamba marafa hii haitakuwa na shida ya maji tena. Mwaka huu Meri ya Magarini peke yake tumeweka kufikia mwezi wa sita tumeweka milioni 170 ya masuala ya maji. Maji ya kutoka Gongoni mpaka Marereni katika kilomita 20 12 tayari baki ya kilomita 8. Ile maji ya kutoka Kanagoni kutoka kunaitwaje pale Marereni mpaka Kanagoni pia tumeanza kufanya marekebisho. Visima vya Kazandani tumenunua mashini mpya kuipige maji kwenda Adu, Ramada na hizo sehemu zingine zote za Magarini. Kwa hivyo mimi nataka kuambia mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya elimu, kilimo ambao ni target yetu tumeanza pia, na najua wengi wenu mlipoa mbegu wakati wa mavuno yale ya pale mwezi wa tatu. Mwaka huu tutawapatia mbegu zaidi na mbolea ili tuhakikishe watu wa Magarini wanapanda chakula na sisi tuweze kufanya bidii ili mpate maendeleo yale mengine. Mimi nataka kuambia kwamba tuko na miradi mingi. Leo ni siku ya kuandikisha wasajili na baba amekuja, lakini niwaambie kwamba sisi Magarini hii tuko na project mingi hasa za maji ambayo imekuwa shida kubwa ya kaunti ya Kilifi. Kuna pipeline mpya tumeanza kutoka Dololo Chamari ambayo itafanya watu wa Chamari sasa wawe na maji. Pale Mamburui tunajenga tanki ya lita 250,000. Alafu tanki nyingine itajengwa hapo Mamburui na Marekebuni ya lita 1,500,000 ili isambaze maji Magarini hii. Kwa hiyo mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Magarini kwamba sisi yote tunayafanya haya, na niwakumbushe kwamba serikali ya Kilifi ni ya ODM, si ndio? Ama serikali ya Kilifi ni ya chama gani? Mimi ndio governor. Na serikali ya Kilifi ni ya ODM. Wale jamaa wakija wakiangalia serikali yote ya ODM hii Kenya, wajue kwamba wangetuachia serikali tungebadilisha Kenya. Kwa hivyo mimi nataka baba ni kuahidi kwamba hii Kilifi hatutakubwaga. Hatu watu waseme Kilifi ilikuwa ya ODM, alafu watu hawakufanya kazi. Tutafanya kazi hii Kilifi County mpaka wale wapinzani wetu wakija wajue kwamba tunafanyia kazi wananchi wetu. Kwa hivyo baba, hii serikali yako ya ODM ya Kilifi, tutakuita tena na tena uje uone matunda ya ugatuzi na vile tunafanyia kazi wananchi wetu. Na hii nyingine baba, wewe sikuhangaishe vile Abdul Somad amesema. Wacha wapige kipenga cha firimbi cha kurudi Magarini, na hapa tutaonyesha kwamba kile kilichomfanya kanga kufanya nini? Kwa sababu na vijana tukishikana hapa na wamama na wazee wataweza kweli? Hata wakiungana hata nione kwa mikono. Bas, mimi baba acha nikwambie kwamba sisi tuna furaha sana kwamba leo uko hapa zoezi la chama. Na nyinyi ambao mnatoka Kilifi North, wale ambao wako hapa wanatoka Kilifi North, najua leo nimesikia ODM iko namba 5 Kilifi North, na mimi huko ndio natoka. Wale mimi nitashika kiboko huko nyumbani, lazima Kilifi North iongoze alafu wengine wafate, si ndio? Kwa hivyo tutaanza kampeni kabambe na hawa MCAs ya kufanya registration ya ODM. Na sisi, mimi sina shaka Kilifi County iko imara. Mumeona ndugu zetu wale ambao wamekuja sasa kwa chama, na wakaribisha, na nimesema hivi karibuni nyote nitawaita kwa breakfast meeting wale wamepokelewa na baba. Tuongee mikakati ya kuleta wengine na wengine, tuhakikishe kwamba kura ijayo kila kiti ya Kilifi itaenda kwa ODM, si ndio? Mko tayari? Bas, mimi nataka kuchukua nafasi baba nikwambie pongezi. Tuko hapa kushirikiana na wewe. Serikali ya Kilifi ni serikali yako. Sisi unajua niko hapa lakini tunafuata amri yako. Kwa sababu tuko na ugatuzi. Na ugatuzi ni serikali ya mashinani. Na kuna serikali za UDA, kuna serikali za ODM, kuna serikali ya vyama vingine, lakini ya Kilifi ni ya ODM. Nasi tuko imara baba, hiyo usijali. Hata Mombasa, soma damen kumbusha, hata Mombasa ni ODM, sindio? Kwa hivyo sisi, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa sababu kiongozi wetu yuko,
tulikosa ile kubwa ambayo bado tunainyemelea, lakini hii ya zile tuko nazo sasa hii hatutacheka na watu, tafanya kazi na tuhakikishe kwamba tunaenua jina la baba, kwa sababu yeye ndiye baba wa ugatuzi katika Kenya hii. Kwa hayo mengi, wacheni chukue nafasi hii. Wangapi wanakaribisha baba kwanza Kilifi County nione? Wangapi wanasema kwamba sisi liwe liwalo tutasimama ndani ya ODM? Tuone kwa mikono, si ndio? Wamama kule naona bas. Kwa sababu baba mnataka mumsikize kwa muda, nitampatia ndugu yetu Oparanya muda mchache sana aseme jambo kwenu, halafu achukue fursa hii mchanganyiko amkaribishe baba aweze kuwazungumzia kwa muda. Ni sawa? Haya, karibu bana Governor Oparanya, aliyekuwa governor wa Kakamega.